Wapendwa, Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii njema ambayo imempendeza yeye kwamba tuwe katika warsha hii kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Na nimehabarisha mada fupi ya jioni hii ya leo, Wehu kwa ajili ya utume. Tuombe. Baba mtakatifu, tunakutukuza, tunakuhimidi kwa sababu hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu peke yake. Tunakushukuru kwa sababu umetuhusisha katika utume wako ili tuwe washirika pamoja na wewe katika kuokoa wenye dhambi wenzetu. Tunakualika kwa njia pekee kwa muda huu mfupi utamalaki Roho wako Mtakatifu, atufafanulie neno hili la uzima wa milele ili tunapoenda kulala tupate mkate wa uzima wa milele kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume 26 fungu la 24. Tutamakinika na aya mbili ama tatu kwa ajili ya utukufu wake Mungu. Biblia inasema hivi: alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, unawazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu e Festo mtukufu, bali nanena maneno ya kweli na ya akili kamili. Fungu la 26. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua. Kwa maana jambo hilo halikutendeka pembeni. Andiko libarikiwa kwa jina la Yesu. Paulo amepelekwa kizimbani ili ajitetee, atoe hoja inayohusu kwa nini anaamini jinsi anavyoamini. Akaanza kutoa historia mbele ya Agripa, akatoa masuala yake yote ambayo yalikuwa yanahusu kwa nini ameshitakiwa. Akatoa historia ya jinsi ambavyo Yesu angefanyika Masihi wa ulimwengu. Na kwa muda mfupi aliyepewa kujitetea, anatoa hoja nzito. Hakupoteza muda aliyopewa. Kumbuka Yesu alikuwa amewaambia wanafunzi wake, wakati upo na wakati unakuja mutashikwa, mutapelekwa mabarazani, mutapelekwa kizimbani, mutapelekwa gerezani, mutapelekwa mujitetee kwa ajili ya imani yenu. Na muda umejiwasilisha kwamba Paulo amepata fursa ya kuwakilisha kile ambacho Mungu alikusudia hata na wakuu wa dunia hii wakipokee. Wakati fursa inapojiwakilisha, mpendwa ambao umekuja katika warsha hii, je, unatumia muda wako namna gani
kwa ule muda mfupi, muda mdogo ambao umepewa ili uwakilishe neno la Mungu. Kuna watu wengi sana ambao wanahitaji habari hii njema kwa ule muda mfupi ambao umo ndani ya gari, chombo cha kusafiria, kwa ule muda mfupi ambao muko shambani, kwa ule muda mfupi ambao muko kanisani, kwa ule muda mfupi ambao muko barabarani, mkienda sokoni, kwa ule muda mfupi ambao unafanya kazi yako mahali popote ulipo, kwa ule muda mfupi ambao uko katika staff room. Je, unatumia muda wako namna gani ili umtukuze Yesu Kristo? Usisahau kwamba nimehabarisha somo fupi la jioni hii ya leo, Wehu kwa ajili ya utume. Festo anamwambia Paulo, baada ya kutoa habari kamili, sio habari fupi, kwa muda mfupi, paka anamwambia ninaona sasa wewe umeamini. Baada ya kumwambia mambo hayo, anamwambia ninaona sasa wewe umeamini. Akamwambia kusoma kwako kwingi kumekutia uenda wazimu. Paulo akasema mimi sijawa mwenda wazimu. Maneno haya yote ambayo ninayasema, maneno haya ambayo ninayataja, yote nimeyasema nikiwa katika akili zangu timamu, kabla dunia haija tusema, kabla dunia haija tutaja kwamba sisi ni wehu, basi sisi hatujasimama katika nafasi zetu ili dunia ijue kwamba kweli tumeitwa naye Mwenyezi Mungu. Dunia itakapokuwa inatuona kwamba sisi bado ni wazima wazima, itamaanisha kwamba sisi tumeshusha kiwango, tunafanana na dunia. Kwa hivyo dunia inatuona kwamba sisi ni rafiki na dunia, kwa sababu mambo tunayoyafanya yanaonekana ya kiakili akili. Festo anasema kusoma kwako kwingi kumekufanya mwenda wazimu. Ninajua Kenya hii na Korea hii, Waadventista wa Sabato wanafahamika kama watu wa kitabu. Ni watu wa kusoma aya kwa nyingine. Kwa hivyo ningependa murejelee hulka na tabia ya kusoma ili tupate kuandaliwa vizuri kufikia ulimwengu kwa ajili ya neno lake. Paulo anasema kwamba mimi nina akili timamu. Tutajifahamu. Tunajifahamu kwamba sisi ni wazima. Lakini dunia sharti ituone kwamba sisi ni wehu. Tutakapokuwa tunamaliza warsha hii siku ya Ijumaa, tutakapokuwa tumeenda kutoka hapa, hebu betri yetu, wale ambao mko na simu, ninaamini hakuna mtu ambaye hana simu, hata kama ni ile inaitwa mulika mwizi, na kama hauna, uhakikishe kabla haujatoka hapa tumekuchangia upate simu inaitwa mulika mwizi. Na hakuna mtu ambaye anafahamu, hafahamu kwamba simu zinachajiwa. Ili tukitoka hapa siku ya Ijumaa, betri zetu ziwe zimechajiwa, zimefika 100%. Tutakapokuwa tumetoka hapa, kila mmoja atakuwa reloaded for mission. Atakuwa tayari. Dunia sasa itaanza kusema kwamba watu hawa wamekuwa wapi? Wamenolewa barabara kupeleka utume kwa watu wa nyumbani mwetu, majirani, Southeast Nyanza Field.
na dunia nzima kwa ujumla. Neno libarikiwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Tunaomba. Baba mtakatifu ishia juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu jioni hii ya leo tumejihudhurisha mbele zako ili utulishe chakula cha uzima wa milele. Tunaomba Baba wa mbinguni, utunoe, utuandae ili utume wako upate kusogea haraka, upate kukua kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba Roho wako mtakatifu atuchaji, Roho wako mtakatifu atutie nguvu ili Yesu tupate kumuinua katika maisha yetu, tupate kumuinua katika nyumba zetu, tupate kumuinua kwa majirani zetu, tupate kumuinua katika mipaka ya South East Nyanza Field na pia ulimwengu mzima kwa ujumla. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.